uchavushaji kutoka uadume. Nene tuende. Kubwa kwa maana kiweza kunijulisha wanyama pori wanapopatikana na mboga zinazo na wanyama wanapopatikana katika mboga zao. Njia hii ya ufundishaji ambayo imependekezwa naiona ni njia nzuri kwa sababu ni njia shirikishi. Inamshirikisha mwanafunzi kwa sababu mwanafunzi anajifunza darasani kwa nadharia, lakini baadaye anakwenda nje anafanya vitendo kuonyesha kile ambacho amekifundishwa darasani. Kwa hiyo naona njia hii ni nzuri kwa sababu asilimia kubwa inamshirikisha mwanafunzi. Umetengeneza na nini? Kiwa chakula tumboni. Nani hajanielewa? Wote mmenielewa? Ndio Leo tutaenda mstuni. Kwa mstuni unafikiria umekutana na mtu mkubwa, mkongwe wa siku nyingi. Sasa tumeona mtu wewe kama wanafunzi, nimejua kwa nini wameelewa kwa urahisi kwa sababu hata maswali ninayouliza wanaweza kujibu kwa urahisi na wanaonekana wameelewa zaidi. Kwa sababu wamejibu maswali kwa bila kutetemeka, bila wamejiamini. Yaani maana yake wamefurahia somo. Kiasi kwamba mpaka moyo wangu ulipenda.